their unpopular creations. Horina JC, yebuku jani hapa, yani hapa leo ni wibo tu. Yes, papa, kwani wewe pia unakata maji. Sitaki maswali, leo nimekuja na mchanga mingi, na hii topsoil. Uwe waigoro. Uwe waigoro. Iyo sitaki mtengeneze na yo mtu. Hii menyoroka hivi, nataka mtengeneze na yo bimkuru. Kirinyaga na venye ni rembo eh yeah, lakini kuna reason sitaki mtengeneze na hii top soil mtu nasikia sauti nasikia sauti akwapi mtu ya papa acha nini bwa akwapi mtu ya huyu wani venye ni mrembo hakanoni kwanza akazaeki papa yani pools and then watch click bank pale philiptv.com na ile top soil mpeka api ole waigoro eh ole waigoro tuitengeneza nayo waigoro papa kwa nini huko unataka tuitumie juu hiyo mchanga ilikuwa imetolewa kwa shamba ya kuibiwa na iko na spirits za wizi hebu tengeneza ile matope nyingine muweke in hips ati in hips eh do you want to make someone hippies like Kita Dress